zia leo unapatiwa bure, na ukiketi na mimi hapo uweze kusikiza, basi utajua ni bure vipi. Tunaambiwa mwanao Mungu akituweka huru tutakuwa huru kabisa. Ukiwekwa huru utakuwa huru kweli. Hakuna huru nusu wala huru katikati, lakini tunaambiwa tutakuwa huru kweli. Na leo ni siku ya kupokea freedom. Biblia inatuambia there is freedom in Christ. Sasa kama Mungu alitupatia mwanae wa kipekee aje tufilie sisi ili tuweze kupata uzima wa milele, je, ni nini tunahitaji kufanya? Watu wengi bado hawajaelewa nini tunahitaji kufanya, kwa sababu makanisani watu wamedanganywa. Unajaribu kusikiza habari njema lakini hauelewi. Mtu anakuambia lazima umpokee Yesu, lakini unauliza nitampokea vipi huyu Yesu? Nataka kabisa kumpokea lakini sielewi formula, kwa sababu watu wana complicate maneno ya Mungu, watu wana complicate habari njema, inakomplikatiwa ili wewe usiwaielewa. Lakini leo tunai dissect, tunaileta rahisi ili ujue kukombolewa ni rahisi, ndugu yangu. Kukombolewa ni kama kumeza mate, ni vile watu wamechanganywa na vitu vingi, hawajui ukweli. Yesu alisema ukija kwangu basi utapata uzima wa milele. Sasa tunafaa tumuamini, lakini tunafaa tuamini nini? Ndio tukombolewe, tunafaa tuamini habari njema. Na hii habari njema ni nini? Twende moja kwa moja. Habari njema ni kujua jinsi Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndio habari njema, kujua jinsi Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndio habari njema. Na je, tunajiuliza swali la pili, je, Yesu alikufa vipi? Kama hiyo ndio habari njema, tunafaa tujue Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka. Je, Yesu alikufa vipi? Tunajua Yesu alimwaga damu yake yote kwa msalaba. Hakuna mtu ajue hiyo story. Tunajua alimwaga kila tone ya damu yake kwa msalaba. Hakuna kitu kilibaki, hadi kwa ubavu wake akatoa maji. Basi tunajua kama alimwaga damu yake yote kwa msalaba, inamaanisha damu iko na uwezo fulani, inamaanisha damu ilikuwa na maana fulani. Kwa nini Yesu hatujaambiwa kuhusu nyama, hatujaambiwa kuhusu mifupa, tumeambiwa kuhusu damu aliyomwaga kwa msalaba? Ni nini haswa kubwa iko ndani ya damu ambayo inafanya Yesu inabidi aimwage kwa msalaba? Sasa tunajua kuwa damu ina maana fulani, kwa sababu Biblia inatuambia kitabu cha Waebrania 9:22 ya kuwa bila kumwagika kwa damu hakuna ukombozi, bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Kwa hivyo kumaanisha Yesu ilibidi amwage damu yake kwa msalaba ili sisi tupate msamaha wa dhambi. Na Biblia inatuambia kuwa huo msamaha wa dhambi haukuja tu hivyo, hii damu iko na kitu fulani ambao ni special, ambayo watu hawajawahi elewa. Tunawauliza leo, je, kwani damu iko na nini ndani yake? Ukijua damu iko na nini ndani yake, basi utaelewa kwa nini Yesu ilibidi aimwage. Biblia inatuambia kuwa damu iko na kitu fulani ambao ni special sana. Biblia inatuambia kwa kitabu cha Leviticus 17:11, uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu, na ametupa hii damu kwenye madhabahu ili tuweze tuweze kusafisha nafsi zetu, ama tuweze kukombolewa. The life of the flesh is in the blood, and I've given you the blood upon the altar to make atonement for your souls, for it is the blood that atones for the soul. Sasa kama hii damu iko na umana mkubwa sana, ilibidi Yesu amwage hiyo damu ambayo ndio iko na uhai. Kumaanisha alipokuwa kwa msalaba na mwage damu yake kwa msalaba, alikuwa na mwage uhai wake, alikuwa na utoa uhai wake, ulikuwa natiririka, ndio kila yeyote ambaye atamwamini basi asife bali awe na uzima wa milele. Na kama tumesikia kuwa hii damu ina maana, inamaanisha bila hiyo kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na leo ndio tumekuja kukuelezea jinsi wewe unaweza kukombolewa. Na hii ndio habari njema ambayo tumewaletea leo. Habari njema inamaanisha kulikuwa na habari mbaya. Na habari mbaya ni gani?
Biblia inatuambia kitabu cha Warumi 3:23 kuwa kila mtu amefanya dhambi na amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye hajatenda dhambi. Mtu akikwambia hajatenda dhambi basi yeye ni mwongo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumezaliwa kwa kizazi cha Adamu. Tumezaliwa kwa kizazi cha Adamu ambao tumefanya dhambi. Baba yetu Adamu alifanya dhambi, alifanya mambo ambayo Mungu hakukubaliana naye. Basi dhambi ikaingia kwa kizazi. Na saa zote mtoto akizaliwa, amezaliwa mwenye dhambi. Sisi wenyewe hauhitaji kufundisha mtoto kuiba, tayari anajua yeye mwenyewe. Anajua vipi? Kwa sababu sisi wote ni wenye dhambi. Na Biblia inatuambia kama wewe ni mwenye dhambi, ni nini kitakupata? Biblia inasema kwa kitabu cha Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kama wewe mwenyewe umefanya dhambi, ujue mshahara wa dhambi ni mauti. Lazima utakufa na kwenda jehanamu. Lakini vile vile Biblia inatuelezea hapo mbele ya kuwa karama ya Mungu ni uzima wa milele utokao kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo Bwana wetu alitufanyia sisi ili tupate karama ama tupate free gift of Jesus Christ. Na hii karama ilitokana na Yesu Kristo yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndio alikuja hapa akatufilia, akaishi maisha ambayo hakufanya dhambi hata moja, ili wewe na mimi tuweze kukombolewa. Kwa nini Yesu alikufa kama mshahara wa dhambi ni mauti? Kwa nini alipata mauti na yeye hakuwa na dhambi? Ni kwa sababu alikuwa replacement yako. Yaani wewe ulifaa kuwa kwenye msalaba, unasulubiwa kwa sababu ya dhambi zako, lakini Yesu akakwambia shuka, wacha mimi nipande pale nikufe kwa niaba yako. Sasa wewe ukimkubali, unamaanisha ashakulipia ile dhambi, ile mambo mabaya ulikuwa umefanya. Nakumbuka Yesu alisema Yohana Mbatizaji alikuja akahubiri, lakini Mafarisayo na watu wakubwa wakubwa kwa kanisa wakakataa, na wale matajiri ambao walikuwa naona ni wazuri wakakataa, lakini malaya na makahaba na watoza ushuru wakasikiza, na wataingia mbinguni kabla ninyi. Wacha nikuambie, Yesu hakuja kukomboa wanaofikiria ambao wamekombolewa. Alikuja kukomboa wale watu ambao walikuwa wamedhoofika, wale watu ambao hakuwa wanajua vile wanaweza jikomboa. Kuna mtu saizi ameshikwa na mambo mengi sana, hajui vile anaweza jitoa kwa vitu ambavyo vimembana. Amebanwa na dhambi, amebanwa na mambo mabaya, amebanwa wengine, amebanwa na ushirikina. Mtu anashangaa, nitatoka vipi kwa hii kitu ambao niliingia? Mwingine anashangaa, mimi nimeingia kwa ukahaba, sijui nitatoka vipi hapa, kabisa sielewi nitatoka vipi. Mwingine ni mwizi, mwingine ni muuaji, mwingine ni mfisadi. Wako watu kwenye shida mbalimbali, lakini Biblia inasema damu ya Yesu inaweza vunja kila kitu, inaweza break every chain. Yaani hakuna kitu ambacho kinashinda Yesu. Kama aliokoa wezi, akaokoa wauaji, akaokoa watu wengi wabaya, pia wewe anaweza akakuokoa leo. Haujafika mwisho ndugu yangu, haujafika mwisho dadangu. Bado kuna hope. Bado kuna mtu mmoja ambaye anaweza kukuhurumia na akakupatia maisha mapya. Wengine wetu mnatuona hapa tunahubiri, watu wanashangaa hawa wanahubiri hapa, kwani wamepatiwa nini? Wacha nikuambie, ukiangalia mahali pia Mungu amekutoa, ulikuwa mtu wa mambo mabaya, ulikuwa mtu wa miadarati, mtu wa kuvuta mabomu kila siku, unafanya mambo mabaya, lakini Mungu kama alituokoa, pia wewe anaweza akakuokoa, na unaweza ukasimama siku moja ukasema kwa kweli kunaye Mungu ambaye anaishi milele. Kama Mungu alitukomboa sisi, tulikuwa watu wabaya, tulifanya mambo mabaya, mambo ambayo hata yajisemeka, lakini Mungu alituokoa na pia anaweza akakukomboa wewe. Sasa kukombolewa ni rahisi, nimewaelezea ni kujua tu. Ni kujua peke yake, lakini watu hawataki kukombolewa na kujua. Watu wanataka wafanye kitu. Biblia inatuambia kwa kitabu cha Waefeso 2:8-9, tunaambiwa kuwa tumeokolewa kwa neema, sio kwa kitu ambacho sisi tumefanya. Ilikuwa ni zawadi ya Mungu, ili awaye yote asije akajigamba. Mtu asije akasema Mungu ameniokoa kwa sababu mimi ni mzuri, kwa sababu nilienda kanisani. Hapana, tunakombolewa kwa neema, na neema ni kupata kitu ambacho wewe mwenyewe haukufaa kupata. Hiyo ndio inaitwa neema.
na neema haipatiwi kwa yule ambaye anafikiria anaweza. Neema inapatiwa kwa yule ambaye hawezi. Yule ambaye hajiwezi ndio anapokea neema. Na hii neema Mungu anatupa bure leo ili tuweze kuipokea. Ndugu yangu, dadangu, leo kama unaisikia sauti, usikaze moyo wako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Ujui kesho, uelewi kesho. Mambo saizi ukiangalia, dalili ziko kila mahali. Watu wanateseka, watu wanaumia, economy zimeharibika, watu wanalia njaa kila siku, earthquakes zinakuwa kila mahali. Juzi tu, jana, nafikiri jana au juzi, umeona vile Morocco watu zaidi ya 2000 wamekufa. Mtetemeko wa ardhi tu umefanyika. Watu wamekufa zaidi ya 2000, karibu 3000. Mnaamka mnapata wote walizama ndani ya mchanga. Sasa wale watu walikufa pale. Wengine walisikia habari njema lakini wakapuuza. Wakasema bado ninao wakati. Nitaokoka nikijua na kufa kesho. Lakini usiku walilala, hawakuamka tena. Sasa wewe ndugu yangu, dadangu, uko pale, kuna wakati sahihi, una masikio unanisikia, una mdomo unaweza kiri, ukaambia Mungu kwa kweli nisamee, nisaidie, lakini bado watu hawataki kukombolewa. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiria wako na wakati. Nani ajuaye kesho? Hakuna mtu ambaye anajua kesho. Na kukombolewa ni rahisi sana. Nishawaelezea na tena nataka kuambia ni mambo matano peke yake ambayo unahitaji kujua ili uweze kukombolewa. Mambo matano, na ukiyafuatilia na uwekeko kwa akili yako, basi wewe umekombolewa na utakuwa vile ulivyo tena. Mambo ni matano peke yake ambavyo unafaa kuelewa. Jambo la kwanza, lazima ukubali wewe.